Ringtone Apoko amemjibu Bridget Achieng baada yake kumkemea sana usiku wa hapo jana na kudai kwamba aliweza kumbaka. Sasa Ringtone kupitia hayo maneno Bridget aliyoyazungumza ameweza kujibu. Sio Ringtone kwa kawaida unafahamu yeye ukimuingilia basi ndivyo lazima yeye apate kujibu. Alishare hii video katika akaunti yake ya Instagram akizungumza kuhusu hayo maneno Bridget aliyoyazungumza katika akaunti yake ya Instagram. Nataka tupate kusikiliza maneno yake Ringtone Apoko, the chairman of the gospel industry. Okay, ndo huyo Ringtone. Kuna wajinga hapo wanashinda wanaongea hapa. Wewe stupid, Kojoa Ukalale wewe. Na mstaje chini ya chairman ovyo ovyo Chairman ni chairman bana. Mimi ni kijana wa Mungu Na mimi wacha niwaambie ukweli. Siko hapa kwa sababu ya support yenu. Nyinyi mnajua wale mmekuwa mkisupport ili kuwaangusha wamewaangusha. Mimi niko hapa kwa sababu ya support ya Mungu mwenyewe. Mimi siko hapa kwa sababu ninajua kuimba. Wale wako na sauti nzuri mnawajua hapo nje bana. Mimi niko hapa kwa sababu Mungu amewashinda akili nyinyi ambao mnaniongea. Mungu amewashinda akili nyinyi wale mnanichukia. Sasa mnajipata hapo mnapata kitu ya upuzi hapo, mjinga shetani hapo anaongea alafu mnaanza nyenye not me. Mimi acha niwaambie spirit yangu hamwezi shusha. Wacha niwaambie mimi mali niliko hamwezi nishukisha. Gari naloendesha si kwa sababu ya pesa zenyu, mali naishi si kwa sababu ya pesa zenyu. Nyinyi msiniletea eti ng'ombe imenona iko na maziwa iko round hapo inaanza kuongea mnaanza kuniambia kijana wa Yesu ni msafi. Mkiniangalia mimi ni msafi. Kijana wa Yesu ako na class ya wale watu ambao wanaweza muongelesha kitu. Kijana wa Yesu bana, mimi niko na standard. Sometimes msininganisha na vitu zinakaa sijui aje. Mimi ni kijana wa Yesu bana. Wacha niwaambie, ingekuwa ni kwa sababu yenu nyinyi ambao mnaniongea ujinga, ingekuwa nilioza nikakufa nikasaulika, lakini Mungu amewazidi akili. Mimi nakwambia kama ingekuwa ni kwa sababu yenu eti ndio muziki wangu ukue juu, ungekuwa mlinikataa kitambo. Si mlishanikataa, si mnajijua? Mungu amewazidi akili wajinyi, Mungu amewazidi akili. Niko hapa, Mungu kawazidi akili masjinga nyinyi Kalale. Kesho uamke kwa shida yako. Kesho uamke bana ukiwa unaishi kwa bedsitter yako. Kesho uamke bana ukiwa una stima. Kesho kaamke bwana blanketi yako imeraruka. Kesho kaamke bwana kiatu yako ni mbaya. Kesho kaamke bwana uko na tatizo na mshwari na mkopa na kitu yote. Mimi niache maisha yangu, niko na Mungu wangu. Ujinga mnaoongea hamuniguzi. Niko na Yesu, hamuniguzi. Niko na Baba, hamuniguzi. Niko na Yesu. Takataka stupid Kalale. Kojoa mlale. Chairman. Okay, Ringtone kia jinsi ambavyo amejibu na ukiangalia pia hapa kwa comments kila mtu anacheka kwa sababu chairman yeye hawezi mshinda. Ukiongea kuhusu chairman yeye lazima ajibu, sio? Ringtone hapa alichokiandika ni breaking news, chairman is address the nation. Kizungu chake mnakijua. Okay, comments hapa tukianza na huyu presenter Mike anasema nishakojoa lakini sina chakula chairman. Mwingine anasema Apoko though. Okay, mwingine anasema maneno mazito haya. Mwingine anasema you may have a point but ujinga yako is misusing the word of God and Jesus. Huwezi kuchanganya jina la Mungu na matusi the same conversation. Okay, mwingine hapa anasema kelele ni za nini enyewe, ukweli ni uchungu. Okay, mwingine anasema umejam hadi uko na eyebags. Chairman tulia lala haki. Okay, mimi nasema radi itachapaga hii gadhe inafanywa finishing jehanamu. Okay, mwingine hapa anasema bwana amekunywa konyagi. Acha kubody shame Bridget, alafu punguza machozi ukalale. Heri niamke kwa bedsitter kuliko nishinde kulia kwa mansion. Okay, by the way Ringtone anasema hapo hajasema vizuri. Ati mtu anakaa sijui round. Anyway, huyo ni chairman. Mwingine hapa anasema pombe sio gatufia chairman. Mwingine anasema tushakojoa kitambo ila hiyo story ni ukweli. Okay, mwingine anasema Apoko si uache
Siache tuomboleze Sarah Obama peacefully. Punguza kelele. Tuko in a moment of silence. Alafu join me we fast COVID. Okay. Ninasema umeamshwa na nini wewe? By the way, alishia hii video masaa ya usiku, mida ya saa 6 saa 7 hapo. Inaonekana inaonekana Ringtone na hii kitu ilimpea pressure hadi akaamua hizi siwezi nyamaza tena. Mwingine hapa anasema hii chai iko moto sana, haina sukari. Finally umeongea. If you are waiting Ringtone aweze kujibu, basi ameshajibu. Anyenyekee, njoo hapa ni kucheke. Okay, nasema chairman, mbona unapiga kelele usiku? Hatujakataa wewe ni kijana wa Yesu, but mbona unataka kulia? Nasema ng'ombe imenona iko na maziwa hapo round. This is the worst insult of a woman I've ever had. I thought God created us equally, or you don't believe in the same. Lakini hapo Ringtone amejibu kitu naweza nikasema Ringtone amejibu ame clap back kwa Bridget na machungu sana bana. Kwa sababu ukiangalia hapo amesema eti ng'ombe imenona iko na maziwa hapo round. Ai da jamani. Okay, mwingine hapa anasema this is very crude a way of responding. Okay. Okay. Mwingine hapa anasema kaka, songa mbele usiangalie nyuma. Yesu mwenyewe walimkataa, ilifika wakati wakamkubali. Okay, mwingine anasema mbona una shout? Mwingine anasema ndio ministers of the gospel, God we are sorry. By the way, Bridget alidai kwamba miaka 7 iliyopita Bridget Achieng aliweza kubakwa na Ringtone. Bridget alisema hivyo. Na pia Bridget aliwakemea wengi sana. Kama umepata nafasi ya kutazama hizo video ambazo nimekuwekea hapa, amewataja akina Shafi Weru, akina DJ John Falme, akina Jalango, Andrew Kibe. Mnamfahamu Andrew Kibe, mdomo yake haijaienda church lakini aliwahi kuwa pastor. Anyway, mwingine hapa anasema kama hii ndio gospel, wacha nibaki kafiri. Mimi nasema next time ukiona kama umelewa sana unaongojea ishuke ndio ukuje hapa. Mwingine anasema kijana ya Yesu anakula wasichana ya Yesu. Mimi nasema you are drunk bro. Akamtusi hapo. Hiyo sitasoma, mtajiona. Sasa unataka kulia? Okay, Ringtone alikuwa amekasirika sana hapa. Hebu tupate kusikiliza tena majibu yake ya Ringtone kwa Bridget Achieng, alafu niambie kutokana na haya unayachukulia vipi? Kuna wajinga hapo wanashinda wanaongea hapa. Wewe stupid, Kojoa Ukalale wewe. Na mstaje chini ya chairman ovyo ovyo Chairman ni chairman bana. Mimi ni kijana wa Mungu na mimi wacha niwaambie ukweli, siko hapa kwa sababu ya support yenu. Nyinyi mnajua wale mmekuwa mkisupport ili kuwaangusha wamewaangusha. Mimi niko hapa kwa sababu ya support ya Mungu mwenyewe. Mimi siko hapa kwa sababu ninajua kuimba. Wale wako na sauti nzuri mnawajua hapo nje bana. Mimi niko hapa kwa sababu Mungu amewashinda akili nyinyi ambao mnaniongea. Mungu amewashinda akili nyinyi wale mnanichukia. Sasa mnajipata hapo, mnapata kitu ya upuzi hapo, mjinga shetani hapo anaongea, alafu mnaanza nyenye not me. Mimi hata niwaambie spirit yangu hamwezi shusha. Wacha mimi mali niliko hamwezi nishukisha. Gari naloendesha si kwa sababu ya pesa zenyu, mali naishi si kwa sababu ya pesa zenyu. Nyinyi msiniletea eti ng'ombe imenona iko na maziwa iko round hapo inaanza kuongea, mnaanza kuniambia kijana wa Yesu ni msafi. Mkiniangalia mimi ni msafi. Kijana wa Yesu wako na class ya wale watu ambao wanaweza muongelesha kitu. Kijana wa Yesu bana, mimi niko na standard. Sometimes mzininganisha na vitu zinakaa sijui aje. Mimi ni kijana wa Yesu bana. Wacha niwaambie, ingekuwa ni kwa sababu yenu nyinyi ambao mnaniongea ujinga, ingekuwa nilioza nikakufa nikasaulika, lakini Mungu amewazidi akili. Mimi nakwambia kama ingekuwa ni kwa sababu yenu eti ndio muziki wangu ukue juu, ungekuwa mlinikataa kitambo. Si mlishanikataa, mnajijua. Mungu amewazidi akili wajinga nyinyi. Mungu akawazidi akili. Niko hapa, Mungu kawazidi akili masjinga nyinyi.
Kesho amke kwa shida yako. Kesho uamke bana ukiwa unaishi kwa bedsitter yako. Kesho uamke bana ukiwa una stima. Kesho kaamke bwana blanketi yako imeraruka. Kesho kaamke bwana kiatu yako ni mbaya. Kesho kaamke bwana uko na tatizo na mshwari na mkopa na kitu yote. Mimi niache maisha yangu, niko na Mungu wangu. Ujinga mnaoongea hamuniguzi, niko na Yesu. Hamuniguzi, niko na Baba. Hamuniguzi, niko na Yesu. Takataka stupid kalale. Kojoa mlale. Hey, kijana ya Yesu. Hey, sawa. Anyway, niambie umechukulia vipi hayo hapo kwenye sehemu ya comment section, lakini subscribe kwa ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati. Lakini kabla ya hapo, nataka dada mmoja hapa aweze kuzungumza kuhusu mambo hayo ya Ringtone Apoko. I wonder how yeye ni gospel chairman ama whatever he calls himself na anaeka matusi, such matusi na Mungu in the same conversation. I think what Bridget alisema, Ringtone alifaa kuja out clear, aseme I did not rape her na sijui si kufanya na sijaripu mtu yeyote, lakini hizi matusi sijui siko hapa kwa sababu yenu, sina gari, hii gari yangu si kwa sababu yenu. I don't think it makes sense. Hizo matusi anatoa. Okay, hizi ndo vitu tunasema wanawake, sijui hata heshima wanawake. Unasikia vile natusi Achieng, that's not right, na Ringtone anafaa rekebishe. Sijui anajiona yeye ni nani, sijui anafikiria ni nani. Okay, lakini hafai kuongea vile ameongea, hafai kutusi mtu na hafai kuweka God in the same conversation na matusi. Okay, tupia maoni yako hapo kwenye sehemu ya comment section, lakini subscribe kwa ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati.